babako haizi chukua pesa ya nywele. Aliye alikwambia ameenda wapi? Tasha ni wewe unaongelesha. Alikwambia anaenda wapi? Sijui. Ah, ukwambia? Wewe unakaanga tu baba yako. Enda uniletee maji, nilikuwa nimeacha hapo kwa meza. Na ukimbie. Sawa? Uharakishe. Tasha. Maji haraka. Ha ha ha. Rudi pale umwage yote. Mwaga yote hapo. Mtoto mjinga kama hapo. Mwaga hiyo maji yote hapo. Si mwage. Leta.